Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan Wadao. Moko on. Tuko on fire. Tuko on. Fire. On fire. But by the way, tame your partners. Please tame your partner. Tame your partner. Usiende kuko kudate na mtu mwenye mko compatible, please. Tunapitia shida sisi kama single friends. Nilikuwa pale Platinum 7D. Ile nyotile Brown aliimba. Nimeingia pale na mbwembwe za kisanii. Kafika kwa meza fulani nikaona two beautiful ladies. One of them was looking cutie type. Anaka tu my type hivi. Akaniita akaniambia, "Hey Dante." Nikampelekea mkono akaniambia, "No, I need a hug." Akaniambia, "Okay, for the first time kuna mtu anataka hug." From Dante. From Dante. We are to mind height. My type. Nikam hug. Yo time na mhug hivi. Ukazama kwenye kifua. Jana dume likatoka nyuma yangu likanishika hapa kwenye kiuno likaniambia wewe. Unashikaje mama hivyo? Unashikaje mama? Unashikaje mama hivyo? Wewe uone shida ni mama wako? Shida ni mama wako. Mama wako hata juu yako na mtu ananiitaita ni hug. Mimi sele wangu yule machali unapata mspaka ana cheat. Una jamii hoja mama umpata na yeye unaanza vita mko club huko umerusha mangumu na pigo chali. Kwani ita mspaka anaongelesha huyu jamaa? Ajui ni mspaka. Common denominator ni your partner. Yeye ndiye anasahau alafu sasa ndio ukimpata ndio. So in short hujasolve shida. Ukisha inamaanisha utapiga tu machali wengi. Utapiga huu. Tena next utapiga. Wanataka upige mwingine. Kupiga kuna wenye atakupiga pia wewe. Wewe unadhani kila mtu unaweza piga? As in wewe uo mspaka maana cheat. Kwani ajui ni mspaka? Tell me your demon. Check video fulana demse fulana ame assemble mabise zake kama ni wachukue hivi ni assemble niambie leo na shuku kuna venye mama try nifanye fiti twende huko home tupate kuna jana dume huko sasa tumeacha mama try kwa kitanda huko huyu ndo anapigwa makofi akiuliza bei ya kiti unajua kiti ni pesa ngapi kwa kitanda yangu unajua nimeundiwa na deni unajua huyu nimetolea nini huyu na deni hiyo kwanza hiyo to deal na hiyo acha huyu unalala vizuri usiku na umekopa kitanda unajua hata sijalipa rent lakini kukopa kitanda ni kukopa kitanda serious acha mchezo wewe unacheza na usingizi si kukopa ni ile yeye ukumaliza kulipa si ndio kukopa kukopa ni niundie kitanda kukopa ona hii kukopa mnaanza kukosa heshima kukopa ni niundie kitanda ndakulipa baadaye hiyo ndo kukopa okay. Nilipa nusu kitanda ndo ngapi 45,000 so niko hapa na 30 ndaongeza 50 yes hiyo si kukopa hiyo inaitwa lipa mdogo mdogo yes hiyo ni lipa mdogo mdogo hiyo deni ni constant ndio constant factor hapa na kudai hiyo si deni bro ni deni bwana nini bwana bro hiyo ni promise hiyo ni tuanga promise kwa lugha ya business mnaongea tu kwa watu wanakopanga bro wewe unje ikopa unje ikopa I cannot cope with that. Okay. Sawa. Hayo uko proud. Unajaribu kukwambia ni hii inakuwa proud. Ni umeshika jezi, kaa ungeshika, ungeona. Hakuna. Unachianga huyo mtu, ni kaa withholding tax. Unaona? Sawa, Ruto tunakusikia. Hii hebu ongea tu kama mwizi. Politician mwizi kabisa huyo. Sasa mtu akiwafunza biashara mnamuita mwizi. Ni biashara ama uizi? Unafunza watu kutolipa deni za watu, tunaipea jina lingine ndio usilipe soon. But mimi budangu ndalinifunza kukopa. Budangu ni mbaya. Alikuwa na kuna place alikuwa ananituma bana naambia ukipata bwana ndo wako acha tu hiyo washako sana mwa huyo acha tu but ukipata Teresia mwambie uliza lakini wazazi wote kwani walikuwa naekea watu ila wamea kukopa bana aibu imekushinda uweze enda kwa duka mzazi umekopa sana mbaki inabidi we hebu enda kimbia pale uchukue mkate ndio kazi ya mtoto mwambie ni mimi nimekutuma hapo unangoja pesa umeenda tu mwambie baba mwambie mama amesema talita jioni na mtoto unajua nakopaga tu bila aibu tunasikia tu sio nje tuko kwa duka hapa baba amesema unipe maziwa 3 na mkate atakuletea kesho alafu unajua kama mtu wa duka kuna hiyo huruma kuna hiyo huruma uko nayo ya mtoto azim mtoto akikuja kwambie baba ametuma unga inamcha kwanza amjakula peni huyu unga mimi kama mimi ningekuwa mso wa duka mimi kuna vitu vingine ukituma mtoto kukopesha simpati kama sigara mimi sikupei hiyo starehe unakopa sigara kumbafu chakula ndakupatia nampatia aende nayo vitu kama ati sabuni ai
Hakuna mwoge na mawe huko pamoja. Acha mchezo. Sasa nishiba alafu ndio ninamena sana do. Ona ulishiba hadi. Wako sawa. Mimi naoga nikatafute kazi. Hapo kwa sabuni hapo mzazi anunua tu sabuni. Acha hizo tena. Sabuni nakopesha. Electronics, sabuni, vitu zenye haziendi kwa tumbo zikopeshi. Ati pegs. Hakuna. Amesema umvumilie tu atakuona karibu. Umvumilie bwana. Umvumilie. Atakuona. Hakuna kitu naona hapa. Nipatie. Kwanza hiyo kukopa inafaa ikwe kwa law. Eh. Yeah. Ile ukikuja kukopesha na mtoto mzazi afungwe. Mneka mtoto kwa dilemma. Trevor mimi nataka mtoto ana grow up akiwa muongo. Nataka kuwe na app ya kukopa. Siko na app za kukopa. As in sikiza sasa idea yangu yenye mimi nafikiria. Yeah. Kukuwe na app ya kukopa design yenyewe. Ukinikopa do yako ikiingia inaingia kwa hiyo app una get. Kwanza ulipe madeni. Aiendi kwa yako direct. Aiendi kwa yako. Nenda kwa hiyo app direct. Nazin bro uwezi kuonesha poa na hujalipa deni zangu. As in all niambia Tuesday do yako imeingia kama Monday. Inakata tu kwanza yangu ya Tuesday inaenda kwanza mapema tuanze tuache tu kusumbuana. I'll work on that. Yeah, hiyo ndio. Hiyo ya kali. Mm. Ikiingia ina tu direct. Hey, as in inakata tu straight. Exact amount. Hey. Malizana na watu kwanza. Wewe unaishi poa na umekopa. Unaona hiyo kitu? Hii kitu naambia kila siku. Zingine ni wivu tu. Ngoja, mbona unajam naishi poa na nilikopa? Kwa sababu niko na deni yako, si ndio? Tuseme kwa deni yako ya 40,000. Hey. Then kama kuna mse manze alikuwa ananiona da, ana cheese. Ako hapo kwa DM naona tu unafurahia kwa bro, beach. Bro, uko mbuzi. Okay, ni kwa beach nikasirike jamani tu kwa deni yako. Wewe ungekuwa beach ungejam. Singe jam but pesa yangu iko wapi Trevor? Pesa yangu. Ngoja nitoke beach. Hakuna, nitumie sasa hii. Monja anadai 60,000, si ndio? Mm. Nimekopa mwingine nikaenda beach. Unaona Trevor sasa hii watu wawili wanandai. Trevor unaona ukipost hapo kwa comment nasema okay, having a good time. So kitu tunataka kusema ni mse kama uko na deni ya mtu. Eh? Mm-hmm. Kama kwa deni ya mtu na uende kujienjoy kama hujalipa, ukipost kitu una make sure ume comment by the deni ya at CC. Mm. Oh zile nini dress by? Eh. Lipstick so, by? Deni by. Sponsored by. Mwenye deni asifeel uchungu. Juu kitu na umanga watu ati. Kama unaongeza hapo chini jemo na kucheki. Jemo ba. Sijasahau. Jemo tukoone. Ile mambo yetu sijasahau niko na wewe. Bado tukoone jemo usijali. But sasa hawezi kuona a good life na deni yangu bwana. But pia sasa niteseke juu nikope. Eh, pia dan tunafaa uelewe scheduling ya deni. Ndakupea by 16th. Sawa. So wewe ngoja tu 16th. Sasa hizi rana kula nini? Monty. Wacha. Monty. Na ikipita ni kazi sijapata, nikwambie ah Monty 16th na sijapata. Monty wewe ni ndugu yangu, si ndio? Mimi ndugu yako Dante. Si ndio? Yes, Dante. Mimi najua wewe uko na Mama Troy na uko na Troy. Una feel nikikukopesha niju niko na pesa mingi. Eh. Yeah. Utaomba mtu ana? Sasa mike imekosa nini? Kopesha una feel eti niko na pesa mingi ndio maana nimekukopesha Trevor. Sasa unaweza sasa uko na do? Sasa sina shit. Unaweza nitumia hata 10? Sasa siwezi. Eh, jua una? Ukiwa nasi ungetuma. Trevor ningekuwa na. You are well off. Sasa. Bado napata ngo na kwa ndani. Juu. Mbona tunagongana huku jamani? Bwana, si usikize. Ni mbaya mdhihaki mwizi. Napata angoli yako. Unatumia ngeli na misamiati. Teki nikuulize. Nilikuwa nakuuliza nini? Fuck. Au kuulize kitu. Wewe mse tu uko na deni tu. Yule unamjafanya kati mmesahau. Iko hii side. Acha upuzi. Upuzi. Ah okay, second floor nimefika. Hakuna. Ilikuwa nini? Haiwa shit. Deni naweza kuwa niko na punch. Na kusema kweli punch hizi nitosha kwangu. But unaambia check Mount nikomba kako na kakitu ni cheke. Nikwambie sina. But nika 30 minutes nikwambie Dan niko na kakitu acha nikutumie 300 nibaki na 2. Si ndio? Unamtumia 300 baki na 2. Kwala. Okay. Jumi kuna mara mingi nimefanya hivyo. Enye nilikuwa nao. Uko na niko na kama tao niko na kata 5. Alafu bishtango analia. Ako mbaya. Mm. Na sema, ido, huu ni besti yangu, wacha nimweke hii 3. Unaona hii hati niko nao saa hii, venye na feel saa hii nikikuwekea. Nataka ufeel same time na kudai please. As in, siku kuwekea juu niko na mingi, ni juu na, as in, wadi mtu wangu, sitaki kuangusha. Sawa basi. Na ule demu li mkopeshaga 16,000. Siya kuelewa hiyo hati yangu. Sasa uyo demu utakuwa mnamsema kwa podcast zote. Ndate teo demu. Akura. Episode zote mnatakuja uyo demu. Teo demu. Last we mtaja. Sayu na mtaja nimba. Anilip.
nipe. Ulikuwa na domingi yode. Unapea na 16K na upe kuli kitu. Nugu kabisa, jinga hiyo. Mimi ni magri na we Monty. Scheduling. Nikikuambia deni na kulipa by 15th. Ukiona na jienjoy hapa katikati ya. Masa kama. Asa kali kuambia deni yako na kulipa before 25th December. Ukiona na piga shere before 25th December. Usi jam? Na jam. Do yako niko nayo. Juu, unajua. Umeenda kutumia lini? 16th. Nimesema tu sahi 25th. Tumia mapema. Wewe unadaiwa. Ameanza kudai mapema. Na ile takaribu. Hey, nini? Una unajua unasema ana tease Yesu kutamlipa. Sema ulimwambia 16th. 13th akapo na wewe. Hey, niaje Trevor. Uko poa? Uko fiti? Just checking up on you. 16 next week usisahau. Usahau ile mambo yetu. Hey, scheduling. Scheduling is everything. Jumini nilikwambia hiyo time but priority yangu maybe ni kwanta ku release stress. Nataka ni feel nime relax. So to do that nikaenda kujibamba. Nikatembea tembea, nikakula mandhari. Wewe unakasirika. Deni yako inafanya kazi yake. Mimi nikiwa daba na msali kwa nidai. Bro, nilikukopa kwani ndo nikaenda nayo Nairobi. But then nienda na mkopo. Munisaidie kulipa hiyo deni. Nyinyi mlikuwa huko nyinyi mkoa. Unajua mimi nilikuwa the time flani nilikuwa naenda kwa maji maji huko katika. Nipige kana angalia sunset. Unadhani eti ni the vibe? Nilikumbuka. Ai jamani narudi Nairobi kesho jamani. Lakini Trevor pia wewe. Wewe Trevor wewe. Trevor linkasirisha. Trevor linvite director twende da. Tukasema twende da. Director Huntington akatokea da na jeans na viatu. Amba jeans saba na viatu. Jamaa anaomba slides. Alikuwa na jacket jamaa, kwa bag. Nyimu ni huyu jamaa na kagarini huyu. Huyu jamaa anaweza kapa kutuambia kuhusu China na ajui kuhusu dark red. Huyu jamaa kwanza ako na tatu ya China. Na ana da. Imeandikwa nini tatu water? Hiyo puzi hiyo. Huyu jamaa alipiga tu jeans tu bana. But hata mimi kuna wase nilikuwa naona huko kwa beach nikiwaona vile wanakam vile wamevaa najua kawe ni wa huku. Amwesi wa huku. So ule na ule vijana tuliona huku hadi wanacheza ball huko bare chest. Hawajui shati. Alafu kuna tu madem fulani wakatokea. Okay, walikuwa wanakaa wa Kericho, Kericho wada, Kericho ya Tanzania. Ako tu na side pocket tu mzuri. Manze, mzuri. Unasema nini? Wale madem walikuwa wamepiga vitu za ujinga zilikuwa maupuzi na viatu zingine zina kasa maki hapo chini. Dem amepiga tu makodong na amekuja tu nazo beach. Bamla tu clean. Alafu zingine hapo. Sana zitoa anaweka hapa kwa armpits. Anainua hiyo skati yake. As in, wewe si wa huku. Wewe uwezi niambia kitu. But kuna ushamba. Wewe neza muita ni mkashifu. Kuna ushamba fulani uwezi tibu. Kuna ushamba fulani uwezi tibu. As in, uja mako tu hivyo. As in, bado. Hata, aku expose to nini, bado kuna ushamba fulani kakatae. Juka, for example, tukiwa na Kericho last. Ilikuwa last week. Mtu alituambia, 2-bedroom. Alisema, niko na keja fulani 2-bedroom. Kwanza kandika kwa WhatsApp 2BR. Hey, 2BR. Adi ya dimi nikasema, ai. Oh my God. On. Hii tuko on. Tukichukua 2BR, 2BR, 2BR tuko. On. Nika tunenda kwa governor. Tuko BA. Tukapewa di key. Tumefika location, tukapewa di key. Kafungua 2BR pale. Tukapata kume ni 2 beds. Ni bed sita na vitanda mbili. Bed sita na kwa gana. Inakuwa gana ka kitchen counter hivi. Haikuwa na kitchen by the way. Ile ni so room. Bit sita. Lodging. Bit okay. Sita. Ni lodging na vitanda mbili. Na bafu. Iyo si bafu bwana. Okay. Somewhere to Frog's Kingdom. Frog's Kingdom. Ushamba. But kuna hizo vitu zile zinasemanga zinatibiwa na viboko. Okay. Kama hiyo, ukituambia tubiaru tufikia upate vitanda mbili, wewe... Usikia di hapa kuna 2BR ni 2-bedroom. Hapo kwa room ndio huko usikia, si ndio? Shika pale. Hey, mwalimu. How old are you? I'm 42. 42 strokes. Clean. Mapema. Hizo si vitu za ku... Hizo si vitu tatu tunaanza kusumbuana. Si ndio ulimwengu tunachange saa hii. Kama wala wase huu chiu na upuzi. Mtu anakula hapo kando yako anakaa kona miwa. Unasongeza tu sani yako kando. Bro, kuna miaka ngapi? 35. 35, shika hapo. Ukiguza tunaanza. Na unamse Thika Road flyover ndio hii. Ana cross kwa barabara kwa highway chini. Flyover iko tu hapa juu yake. Hiyo si viboko. Hizo ni viboko hizo. Utrafa tukungoje tu hiyo side nyingine ukisha cross. Kijana uko na miaka ngapi? Niko na 21. Shika pale. Mapema sasa. 21 mapema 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 toka hapa. Hii tu lazima tu change nchi. But nime notice unaona hizi makosa za upuzi kaza nyume mention kama yeye kupita chini ya footbridge kutupa takataka. Hiyo sijaelewa. Za vitu wazee. Na get ni
pale popote kuna mtu mzee tu kuna makosa. Angalia vizuri. Hata institution tu mali kuna mzee kuna makosa. Wazee ni wisdom bro. Hakuna bwana. Kuna watu wanazeeka kaka kibuyu bwana. Hiyo kitu ya wisdom hiyo. Inaharibika huko chini bwana. Hiyo kitu ya wisdom by the way tunafaa tu recheck. Jini notice kuna wazee wengine anazeeka tu ndani ya ujinga. Mm. Kumbe kama ulikuwa young ukakuwa mjinga ukiwa young, sasa tukizeeka tunaenda ukiwa wise. Unazama tu ndani ya upuzi yako tu. Jukuna tu wazee tu wajinga tu. Msee anavuka penye mtu afaye kuvuka barabara alafu gari inapiga emergency. Ati ungeenda shule wewe? Shule? Eh hey, jamani. Si driving school. Kwa expressway. Okay. Unavuka expressway. Watu mzee ni right. Kuna kuna gina wazee. Okay, sasa unajua nimeishi miaka mingi kukushinda wewe. Ni kweli. Hiyo kitu ya miaka mingi tume overestimate. Unajua nimeona wangapi kaa wewe? Wengi. Wangapi? Wengi. Mm. Eh. Hey. Ai. Yeah. unapelekea tu mzee tu CV yako clean tu unamuonyesha tu hadi mali umekuwa shughuli umepiga akwambia tunataka wa 10 years experience wewe uko na 2 sasa nimetoka campus ningepiga 10 years experience tunataka 10 wewe shida yako ni nini mimi najua kitu tunataka kwa hii kampuni I've been here for the past 40 years nimekuwa hapa uko tu na idea yako noma tu project tu kali unapelekea tu mtu kwa ofisi amekaa na ndevu zake za white anaongea mkundu juu kama kuna club fulani uko na kuru tulicheki hometown sema na pride my hometown kuna tabia fulani nilicheki huko hivyo ati tu wamama tu fulani wamevatuma vitenge zinafanana wamechukua tu kwanza mezeko karibu na DJ wamekaa hapo hivyo wamepiga setup. Yani, wakon ati yo muziki iko juu sana. Muziki iko juu na mmekuja club acheni mchezo bana. Imagine tuko club, wamama wamevaa vitenge wa chama wanakunywa chai. Hapa chai itaanguka hapa saa hizi. Alafu wataenda wasemee ati vijana wako na tabia mbaya, ufai kuwa hapo. Ili kuja na thamos. Alafu ni kaboti azina kunywa moja. Kwanza namba hai. Hai. Chai ya chama inakoga mingi. Hapo hata hapa ndani. Eh. Weta ingine. Weta thamos hapo tukipiga. Kando nakasirika sijui sauti iko juu. Wana jam sijui watu wanapita hapa nini vitu mingi tu. Na walai na ilikuwa ndani ya club. Okay, mna kumkoma. Ilikuwa kitenge iko na some touches of yellow. Yellow hivi sijui nini. Hata unajua ile inaonekana mbali. Hata kama ni kitenge kupiga black tunaweza kosa kucheki. Alafu ile kitenge full lenye unapiga chini na pia kichwa ume kakitamba umepiga. Ushapo kitamba yako safi kitenge bado. Ah, hiyo si kitenge. Hizo ni luku. Hata ujinga. Okay. Uanza kusema nini? Mwongea kama mzee. Mwongea kama mzee. Hizo ni luku. Chini wa kumpiga majoda. Wewe utapata umefinya wa mama hapa. Hiyo ni luku. Kwanza tu club tu number 1 club inaofa chai. Yaani okay. Ai ujaiche. So hii club kuna mali huko jikoni. Kuna watu wako busy. Kuna majani na maziwa huko kitchen na anakoroga. Ati supervisor akona stress. Hakuna ai. Hapa sukari hakuna. Table number 12 na number 17 hawana chai. Majani tunafaa majani nafaa ongezeke hapa. Please tafadhali Emily, Thomas ya table 17. Thomas ilivunjika ni wewe utashughulikia. Ongea nao tafadhali. Kila kitu unafanya chai ya table 14. Chai wale watu ifike saa hizi. Kuna club fulani nilicheki asubuhi ati nini iko? Watu wanangoja tea wapewe supu hivi ati chai. Chai na mkate. Lakini hiyo kitu hapa ni high school nini? Hiyo ni upuzi. Hiyo kitu ya klabu ya wasewazee kwenda klabu alafu wanaenda na morals. Ndio wase wana record. Sasa hivi utaona TikTok msia kuna video ya msia alikuwa amelewa sijui wapi huko. Unajua Kiambu Road. Wewe una record watu kama wamelewa wewe. Kuna klabu tulienda watu wakaanza kula tako wakafukuzwa stage. Karibu nseme Dante ba. That's easy. Mimi seti boy wangu. Mimi nakuanga kijana. I'm up to start. Unajua Dante alikuwa anakula tako kwa stage akaambiwa shuke watoke hapo. Hadi ni mashetani. Mbona mna dansi yana huyu ameinama na huyu mwingine amesimama. Ameshika kiuno yake anafanya hivi. Kwa nini? Anafanya hivi. Kwa nini? Ala. Hizo ni madevo. Ila mfresha mpaka anafunga macho. Nini hiyo? Madevo. Devo worshipers. Devo worshipers. Hadi kutoa shati walisema ni devo worshipers. Ndio tulikuwa kiricho. Ni wazee wapuzi hao. Ushenzi ukritimba upombavu tupu hiyo. Una hasira. Ah, ni hiyo kitu gani? Kutoka kwa mpunga ulikuwa ona. Ilikuwa ni ai. But kiricho hata alifanya poa. Au kuna enjoy hata kujifanya father. Mimi niko hapo kando yako natamani tu. Deep down ni venye siko nataka ku heartbreak but siko na enjoy. Heartbreak nani? Mtu amezaliwa kwa baridi? Huyo mtu ameinama. Ai watu wanatembea milima au na heartbreak nini? Sawa na leg break. Ngozi ni ngumu. Okay. Hawajuangi heartbreak au. Ndio umetembea. Eh, wala hizi vitu unajuanga.
Aduna joro yao. Research. Hey. Na nitoeni hapa. Hivi. Director nataka kuka huku. Mbona umeka katikati? Kujuke huku. Ah, oh, mimi siwezi nipata hapo. Nasomea zile offenses zenye ni against the law. Najua country yenu mpaka mmeshindwa. Law tu kidogo usikojoe pale amsiki. Mali wameandika usikojoa hapa ndo beza ya kujoa. Mbona amsiki kitu kidogo tu. Unaambia usikojoa hapa. Hiyo ndo beza ya kujoa. Lakini, lakini, lakini kitu sielewi hii. Umelia pale usikojoe hapa. Alafu penalty li 10k kwa nini? So wewe uko busy. Penalty. Penalty ya kukojoa hapo li 10k zita ukumi bro. Mkina seli mekazo. Ushe ikazo vizuri bro. Unataka kuingiza saidi yako. Aona ningiza saidi yako. Aya. Mondi, usha ikazwa. Imagine umekazwa vizuri, ukangangana kale ka relief. Alafu mta nakuja nita ukubi. Hata mchezo. Mesha ikazwa kwa expressway. Uona juo. Susu kwa expressway. Ayo ni up to me, but nakwambia nisha ikazwa kwa expressway. Sema tu wakusikie. Nisha ikazwa kwa expressway. Uleja maufunga maklabu kelele atakukujia. Sanitation. Sasa atakuja kuniosha. Nilikuwa nawaambia ma offenses zinafaa kwa leo. Wewe nikizidi kuongea naenda kuchapa. But huyo jamaa alifanya kitu pale Thika Road yenye iliguza roho yangu. Kuna bezi na kulanga mayai hapo alafu huyo jamaa kwenye sheti hizo troli za mayai zinakuwa kwa choo. Roho yangu ijapona hadi leo. Hizo choo atazitumika kivile. Basi tumbo linafai kuijapona. Mimi. Unajikanga kwa kwani ulikuwa unakula mayai kienda kwa roho? Zikienda kwa tumbo wangu. Alafu sasa naona roho ijapona. Bwana ona. Kama hizo choo zingekuwa zatumika sana inge make sense. Hata uliko na jambo kuna choo. Uliko na jua. Upo unajua. Imeandikwa hapo wajarefu 20. Wewe unajua. Wewe unajua unakulanga kila kitu. Ndio maana hata iku affect. As una feel ni kama normal news. Food ni food. Usidharau food. Huwezi kula kwa washroom. Siwezi kula kwa washroom. Unajua hadi nimeita washroom. So hii ni place fulani iko around pale Hilton hivi vibes. Siwezi kula kwa washroom. Kwa choo? Siwezi kula kwa choo. Okay, unaweza. Hata mimi. Nasifai kukuuliza uko saa. Nitakupa kulia nikuletee kwa choo. Hata wewe mwenyewe unakula kwa choo. Already unakata ushakulia kwa choo. Mara siwezi faint, hizo split. Sasa hizi naweza kulia kila mahali. Vitu zetu wale wale. Tuja mara kwa faint. Unakanga tu mhogo. Monty ana faint nini? Okay, nini faintisha? Alafu mtu amekupiga chuma kwa kichwa lakini ati ume faint. Chuma ile kwa kichwa gani? Unaumiza chuma. Bila sema ngadi. Hey bro, rada. Hey. Cheki naweza ka huku. Weka tu hapo, sume. Ivo, ivo. Siende sana. Aya. Wewe kwanza uko na wife. Hey. Inafaa usikie na usikie vizuri. Vile tunataka ku visit the world. Kitu ya wife una shout. Yeah. Sijaribu ku visit Samoa. Unajua kati ito Samoa? Yes. Unakuna na rugby, wameiva rugby. Baba. Unakuna piga gapo haka yao. Iyo ni country, sindo? Iyo ni haka ya rugby. Ati? Maliza tu, siachi hapo. Nataka piga. Unasema nini hapo? Okay, sawa. Nikisamua uwezi elewa. Ndio. Yes, ndio. Okay. Yeye nikisamua we are here to beat them unite. Samoa. Nivo, nivo. Unasema wangu. Nilimshuiji. Mlikuwa na Samoa. Ah, nilimtapia tu. So in Samoa it is an offense to forget your wife's birthday. Yes. Yes. Birthday ya Mama Troy ni lini ati jela, shika huo kumbao. Mimi najua. Timba. Hey. Sasa pia ni kitu kushikia mtu. Si ndio? Si mtu bwana. Hiyo ni kitu kushikia bwana. Si ndio? Na lalendela siku nyingi sana. Hapana. Una dharau mpenzi wako. Eh, labda niko na surprise nimepanga nimeleta hadi huku home. But watao wanaume hivi. Hizi vitu zenye mnatembea mkituambia oh married na ukumbuki hata date tu moja hivi enda jela kumbafu. Vitu zingine hazifai kuwa ati za jela. Ni za jela hizo upo bavu hiyo. Hey, bwana. Eh, offense. Osha chagua. Unajua offense unaweka same na mse ameiba mabilioni kwa. Unajua umetoa huyu madam market. Tungekuwa huku tunaenjoy life na yeye. Yeah. Wewe umetoa market. Alafu mlikuwa mkumbuke sana mzee yake. Usiki tungemtumia gift kama. Si ndio? Lakini jua ulishamchukua alafu unasahau. Umeweka kwako alafu ukumbuki ukuzi. Ni pia bwana. Ya nini enda jela ukafue bwana. Akafue tena bro. Injele wapi? Eh? Ya ufuzi. Asa huyu anazoea. Tukimwata itakuwa mazoea. Utazunguka hapo kwa sababu. Atanzunguka. This waste time na ujamaa kuna content ya maana ya kuambia. Si mimi ndo mwenye content. Ni wewe. Bwana ni wewe. Ni wewe bwana. Tom kono. Sasa jumulika mnaongea story ya choo huko Scotland. Scotland kwanza ni one of the countries natamani ku visit.
Nimona walijua na come, so wali prepare the way. Sorry. If you need the toilet, you can knock on someone's door and ask to use their washroom in Scotland. Hakuna. So sikie. Hakuna. Wako na virtue ya hospitality. Ito hospitality law. Yes. You cannot deny someone to use your washroom. Yes. Iyo kitu inafaiba kitu hivyo kama virtue. Unajua virtue uneza kwa nayo ama ukose. Unanipata. Sasa imeko kwa law. Apana. Designing Trevor, ni Scotland. Ujamaa neza haribucho yako. Ujamaa kunya kwako. In short. Ujamaa naga haibu. Ujamaa tadenki vibaya. In short, Trevor neza kureport kwa sababu cho yako si safi ama ina hiyo kitu ya kuflash. Juu, hii ni low. Bwana hakuna bwana. Mimi nimekuja kwako na choi flash. Loni ya babako. What? Na hiyo kitu inafaa kwa atunabisha tu kwangu na inge tu natumia choo. Ikikuja home hiyo kitu ya loya hospitality hiyo inafaa kwenda hadi kwa mahoteli. Ama iko tu mkojo peke yake. Inafaa kwenda tu as inafaa ku bring you down kwa kila kitu. Design yenyewe hadi kwa hoteli. Waiter ama waitress akikuserve food mbaya kuna loya ina guide. Juku watakwambia eti oh bla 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 bla, lakini inafaa kuwa umeserve food mbaya naenda na waitress home ama kitu kama hiyo. Wewe unataka tu waiter wewe. Huyu anasema nganini? Sasa hii tunafikiria tu. Tupa tu mistari please. Mtu aombi hivyo. Inaombwangi. Inaombwangi hivyo bwana. Inaombwangi hivyo. Inaombwaje? Ombo wewe. Una vile aje wajua wewe ni mzazi? Acheni hizo. Atuaji. Kidogo mzazi, kidogo mzazi. So kuna country inaitwa Turkmenistan. So huku president alikuwa tu amelala siku moja. Kaanza kujiuliza signs of bad luck ni kama gani? ni kama paka ukiamka. Ukiamka unaenda kazi alafu paka ya black ipite mbele. Okay. So inaleta ni unlucky ukishakutana na paka ya black. Yes. Kata ulikuwa unaenda interview utahata. So president akafeel black is an unlucky color. Akasema kuanzia lini? Leo. Ukipatikana na gari ya black. Bingo. Jela. Car owners cannot buy a black car because their president believes and has banned them as he feels black cars are unlucky. Uni msame kwa president, so anajua luck ni nini. So mi namu understand. Hakuna. Mi, bro, wo ushai vai kitu. Ushai, have you ever vied for vote? Yes. Kizungu. Kwa any seat? Nile vai kuwa boarding captain. Ona. Ayo siku vai. Dan. Aivai unidharau. Umeona mbona zani nilikuwa nakata hiyo story ya kuvai. Umeona vile ni serious. Juu nakupata. Juu sasa imagine sasa huyo angekuwa at boarding captain. Kuna watu wangefail. Ati angekuwa nilikuwa. Uliza huja jamaa. Shule yenu nani? Mimi niko na swali utamuuliza. Muulize shule yao ilikuwa na dom ngapi? Shule nyo ilikuwa na domu. Ilikuwa na domu ngapi? One. One. Ati one. One plus two. Chakuna. Amefikira hiyo tu. Hey, ni dangaze. Ni count. Ilikuwa domu mbili na cube moja. Hakuna. Ono ngile nyumba ya depa. Domu mbili on to bedroom. When it boarding captain aje. Captain. Aye bro. Wele location. By the way vitu zingine angalia location. Tuko Kapsabit. Tuko Kapkangani. Tuko Kigorgok. Yes. Bwana mimi jina kubwa bwana. Labda nzungumze na babako. Go home. Hauna towel. Okay. Una box, go home. Enda waambie deputy president. Waambie deputy principal nimesema uende nyumbani jua una box. Nilikuwa nakula ngama so. Za nini? Za registration. Umekuja hapo form 1 umekaa upuzi. Mtu anakuwa na kupea so high school. Register nini? Si vitu umekaa mnazo ndio zikipotea tunaweza track. Sasa mnachukua serial number. Ama mnatrack aje? So as you track aje. Okay, so msame kama. Usiseme. So tulie. Okay. Msame kama. Wewe ni muongo. Tujaza kujitetea. Amebiwa askari. Hebu track. So kitu tulikuwa tunafanya ni tunaangalia kwa list kwa vitu zenye tulikuandikisha. Unajua kama kujiandikisha niliandikisha 2 kgs umias umepoteza. Okay, hii tunaweza tafuta. So maramsho uliona uliko wapi? Maramsho jinga silikuwa kwa box. Kwani naweza kwa ulikuwa kwa corridor? Ulikuwa umefungua box? Nilifunga nikaenda ndani. Sikari yako ni gani kwanza? Mumias nishasema 2 kgs umeibiwa.
Sawa, tuachie hiyo. we will handle it. Yeah, unshaleta kwetu, tuachie. Yo tuta handle. Tuta deal nayo. OB number 212. Sasa iso ulikuwa unakula na Marius, ndio? Lazima uko na goons. Hii wewe sifanya solo. Unaona vijana wangu hapo kadhaa. Naweza ingia hapo kwa hiyo chama. Niko na hapo na dome captain. Anaitwa ngaji, dome prefect sasa. Unajua kuna boarding captain, alafu kuna dome captain. Dome captain. Sasa hey, umemdharau. Azii but ni dome mbili bro, tulia. Okay. Kuna dome captain na assistant wake. Bado niko na mko na mko na cheo mingi na watu wachache hivyo. This is a government bwana. This is a government bwana. Ai. Mnadharau ngicheo zetu bado. Wallahi. Uliko naniambia kuhusu if you find someone better. Nilikuwa nakwambia. Nimengoja. Sasa ndo masaa yangu. Are you allowed to move on in a relationship if you found ama you found out umepata mtu better, you have found out someone better than your current partner? Swali kweli hiyo. Nashangaa. Swali mboga. Eh, nashangaa. Bro, unasema pia wewe unasema una move on? Eh. Hata wewe Monty. Sasa wewe saa hii. Wewe ndo ndo maana nilifika mahali pale nimesema ah this e mnipe hii, nataka mnifungie, naenda nyumbani na hii. Saidia hiyo simu. I want this. Nikaamua sasa nime settle, si ndio? Kwa sababu sasa nilikuwa niliona hapa hii hapa sijafika. But time nilifika ai. Nikaeka handcuffs. Ah, saki to done try kusema. Unaona vile umeka handcuffs hivyo? Mm. Ni sawa yeye akifind someone better move on, pick find someone better move on. Yeah, of course, atujamaliza kutana watu, si ndio? Kwanza kwa Yesu uko cuffed but tunakutana watu different daily. Tuta travel, tutatembea. Someone hapa pia unaenda ukikosea daily pia wewe unaenda ukichoma daily. Eh, ni vizuri pia unajiongelea. Okay, so Trevor, kwanza someone better inamaanisha kuna kitu una benefit from them. Eh, kwani better inaweza kuwa bila benefits? Na inamaanisha wewe hapa u find love. Wewe hujakuwa, wewe si mso wa love. Ah, wapi? Hapa kwa hii situation. Yes, I am huyu better. Kama kila time unajaribu ku find someone better, inamaanisha huko hapa for but love. But done, hakuna ti kila time mtu try ku find something better. Even though life iko kila day una improve. Lakini wewe utakanga maisha yako iko vile ilikuwa jana, si ndio? Ni kweli. Sasa mbona unakawia baki hivyo? So in terms of relationship, tuangalie tu kwanza love tu as a concept, love tu kwanza, si ndio? Mbona unapenda mtu? Hey, mimi sijui unampenda. Hiyo Monty ana sense idea. Mbona unapenda mtu? Tcha. Sijui unampenda juu una feel ndo the right person. Una maanisha ana tick boxes zote, si ndio? As in kuna zile vitu umeona uka decide una ni mtu wangu. Eh, nikaamua sasa this is my person. Ina maanisha kama wewe ni msewa ku find something better, hautawahi acha kutafuta something. But pia don't unasahau the fact that peer love inaweza kuwa deceiving. Juu unaweza kwa Yesu ume saizi unajiambia ai kidogo tu love inaweza kuwa deceiving. Kinaandika. Take notes. Umeingia hapo umeshacheki hapa niko on. But for real uko na cheki uko on. But after some time una notice kumbe sikuwa niko on. Juu kama ungekuwa uko on for real, aunge find someone better, si ndio? Si ni kweli? Aunge notice kitu kingine. Si ni kweli? Hiyo part yako nakuelewa. Unaona hiyo part ya hiyo sasa ndio part ya ile jina yetu compatibility. Hiyo ndio hiyo part sasa. Juu love ni about trust, venye mnaelewana wewe na mtu wako, zile vitu zenye anako. Hiyo ndio love. Na unajua hizo vitu uko ready? Hakuna bro. The fucking hater, bro. Nitapenda jamaa ko ready, namuona. Nikipenda usikuje kwangu. Napigwa mlango chini. Niambia nini wewe? Dizenye as in ka partner wako. Kuna hizo vitu zenye partner wako anafanyanga zenye azikubambi, si ndio? Na kuna vitu zenye unafanyanga zenye azimbambi, lakini juu mko pamoja kuna hiyo part yenye usha accept, usha allow hiyo, as in usha legeza hiyo part, usha bend hiyo rule yako even though azikufit, as in juu unampenda. In terms of wewe ku move on, tuseme kama for example ku find someone better, inamaanisha wewe si about love anymore. So wewe nikikusikia vizuri, unataka kusema mtu akisha settle kwa relationship afai kuwa na search. Hii ndio roho yako. Si ndio ni vile unataka kusema? Mbona si search? Unless uko unhappy. As in kwa relationship uko unhappy. Wewe hujai kuumeshiba na bado unaangalia mapicha za food. So unaweza kuwa happy lakini bado unatafuta. Eh, hey, the fuck, kwani happiness is limited? Si limited. Of course si limited. Mimi nauliza swali. So Toa kitu onekane. Malaya. Sikia, sikia. Happiness is limited. Acheni ku limit happiness. Yes, hapa niko happy, but si mbaya nikifind more happiness.
More happiness ni nini? Ni mbaya. More happiness ni nini wewe fala? Sasa inadepend na msee, inadepend na kitu better yenye unataka. Unaona? Jukaa mimi, tuseme mimi sasa niko in a settled, tuseme for example. Hey, example ni ngumu kusema. Niko napata ni ngumu kwako. In a settled relationship, unapata? I love shenzi ni like. Bro, you need something better the fuck. So una una trust kila kitu yenye umewakia on. Hiyo ni swali. Yenye mmekuwa mkifanya. Tunaongelea shenzi alafu unauliza kitu kama hiyo. Ina maana tu piga hizo vitu za mama mwingine mateke huko hapa. Unaona the same way ni easier for you to find someone better. Imagine hadi wewe msee anaweza find. Si ndio? Well and good. Mimi kwanza ukifind someone better than me, mbona ni kunyime happiness? Hiyo sasa ndio kuwa psychopath. Ni kuwa manipulative. Unakasa mtu wabaki kwa hii yako na kwake I find it enough. Ama or rather ni enough, but ile inakaa better. Wacha aende kama ni kitu anataka. Happiness is a choice. Na ni personal. Mtu akifind more happiness ama pale ata feel better, wacha aende. You love your choice. Wewe endelea kutafuta pia yako. Wewe sasa unakani jilimit ati unapenda huyu. Sitaki ujilimit. Mi point yangu ni hiyo kitu ya finding someone better. Hakuna kitu kama finding someone better. But unajua unaweza find someone sasa, better. Ukufena huu moja sasa done. Unajua unaweza find someone better bila kusearch. Ni kweli? Eh, yeah, then sama kosa iko. Makosa mili kwa tuna socialize pale Gemini kidogo kidogo msichana Mwarabu akatongea songea pale Halima Halima oh Ethiopia oh, oh, oh nikasikia nimeanza kupenda kahawa kidogo kidogo. Oh. Salamu alaykum habibi. Niko Ethiopian Airlines. Hello habibi. Oh. When the man enter habibi. Habibi. I definitely call you habibi. Bro. Ai usilimit happiness ya mtu. Sige hiyo point yako ya happiness. I guess uko on for your point of happiness. Kumbe malaya mwanzangu atansupport. But nasikia nasikia. Look at me now. I'm looking at you. But kuna hii point line yenye unaona kwa life. As in always fit. Always fit perfect partner. Kwa kichwa yako uko na huo mse mwenye unatakanga. Huo mse anakaa hivi, ana hizo tabia, so una get. Eh. Useme tu shensi alafu mambo mengine yatakuwa rahisi. Eh, sema kuna shensi mwenye unataka. Yeah. Na get. Uwezi fikia shensia. But. Usizime ndoto zangu. Zimezima already. Hey, Johani tu salamu. Siye salimi hadi saru. Ndani fikia shensia. Kwa nalilenga. Ya repita mbio. But ni God. Kuna uwe shensia wako uwezi fika. Uyo ndo iko kwa kichwa wako. But sahi chakule kwa hapa jamani. Buku ula hizi noodles na mayai. Iyo skatai. But swali yako ilikuwa. Na ukifind someone better. Ni vibaya kulive. Wewe sasa una set up exactly kwa umse kufind someone better. Eh. Juu umeniambia hapa. Ina maana sasa anajishikilia. Aina noodles. Na noodles. Pale kuna pork ribs. Kuna pork ribs. Anaweza access. Si mimi ni mjinga nikibaki kwa aina noodles jamani. Sitakuwa mtoto mjinga. Unaona hii si mtanipiga tu mundi. Unaona hiyo pork ribs. Unaweza kula tu siku moja pekee. Sasa wewe mbona wewe unajuaje? Wewe umeanza sasa kwenda ile side. Wewe unajuaje? Ah si najua. Nakujua. Nakujua. Hata wewe unajua. Hata wewe unajua. Dana na kugil trip. Dana make sure side yake example. Example si ndio cash shinsia sasa hii. Unaweza fit lifestyle ya shinsia. Sasa hii vile iko hivi bado. Ndio kitu nakwambia sasa. But swali yako ilikuwa na nikifika yo level yenye naweza nisiende. Ukifika level enda. Hiyo ndio ilikuwa swali yako na nikakwambia mimi ndaenda. Naona mmelewana. Sawa bibi, I got you. Sawa. Yeah. Thank you. It was nice doing business with you. Namwambia shenzi yao chi podcast. Aezi wacha fuck you. Anajua ile Kiswahili basi jina yake anasikia. Shenzi ya shenzi ya shenzi ya. Hata dhani unamtusi. Shenzi ya. Waza anasikia kola gigi mta. Ai. Hizo ndo zile siku za watu wanaishi na wazazi sasa inakuwa ngori. Hey! Nimekushikia hadi ticket tunaambia ati mom told me not to get out. Mom told you nini? Ndapiga huyo mama wako coffee. Tuseme for example get kama off, get him. Trevor tuseme kama for example zile vitu kama zenye msanii amekam, tuseme msanii kama Chris Brown amekam. Wewe kuna mpo wako mwenye wewe ushachagua huyo ndo mama au ndo my everything. Alafu Chris Brown ako hapo kwa mic anasema any lady who's ready to come on stage please come on stage mama. But only diamond. Okay. Una diamond. Ikiona sana the video. Wapi? Okay, wapi? Okay, Chris Brown. Come on stage. Come on stage. Yeah. Okay, one of the diamond. Who took my cap? Afadhali angeniomba. Kofi yangu anachukua afadhali angeniomba. Hivyo si vyema. Si vyema. That is unacceptable. You cannot do that. Haikubaliki hiyo. Haikubaliki. Hivi kamkubwa anachukua kofi yangu. Mumlete hapa. So Chris Brown ameuliza mspam gani ya kuja stage wa dance. Eh. Mspanga kinua mkono. Ameingia, ameinua mkono. Akaitwa stage. Akapanda. Kwanza akazungushia Chris Brown ni kama yeye. Mimi nangoja swali yako.
Bwana unajua hii time watu jamaa sasa naongelea Chris Brown. Hata mimi ningepanda. Uja hebu uliza swali yako. Ungepanda umrombose. Wewe tulia. Ah, sio ndo unaongea kama mlaji. Fuck him. Hebu sasa uliza swali yako. Amepanda. Ame dance. Amempea vizuri. Unajua kuna ile yenye unapeana, unapeana. Mimi najua Chris Brown na tabia zake. Namuonanga kwa videos. Kiuno amegeuza pale kwa Salamanda pale amemaliza. I need you to feel something. Asha feel something. This black. Sawa basi umekataa. After hapo bado mnaenda naye home. Unataka tuende wapi? Wewe niambie. Tuende kwa Chris Brown. Ufila amekudis respect. Chris Brown kwanza amenipandishia heshima manzi yangu no. Manzi yangu tape ya breezy bro. Na nilikwambia ngawe ni malaya ukasema ukakataa tena. Cheki. Turudi kwa Shenzia. As in msupa wako amekudisrespect mbele ya kila mtu. Aja hiyo si bro disrespect ni kama kuja kudance na wewe. Hiyo naye amenidharau. Ati namuona hapo kasabuna amepanda ati kupigwa mimi ndo si nimegro hapo na hii hapo kwa street minute sin kazi anakula na mazi yangu unajua kwanza kesbona atana kwa stage na kizungu anyone na kizungu tu already shasa na imagine kizungu yote bro sikia Chris Brown madam kwa wote nikoshwa kwa concert hotel wa mkono wangu ndiye akakuwa oh my god have a princess wangu ndiye akakuwa the chosen one bro niko na test true or false true. Hiyo si hadi kesi unaona hii hii ndo hebu nipe hii. Wewe uliona ule demo alipanda stage ruga kamuliza kwanza uko na boyfriend na kaitikia kwamba fuck your boyfriend. Inamaanisha niko na test. Test yangu na Chris Brown kitu zinashindana tu ni lugha. Si pesa? Eh. Bai sasa hata nikilenga pesa bado na leta tu. Kwa nini nilikosa? Ulikosea pesa. Kwanza juna nilikopesa. Sikulangi pesa, spend seafood. Sasa kula la baby. Kuja wewe. Aliwa pwesa. Una pwesa ngapi hapo wewe unacheka cheka? Kula la baby. Na hii podcast bado ndatoka. Wende gani? Sandwich. Ah, wewe. Ah, kwa sawa. Sasa juu umetaja concert, kuna bo wangu fulani yako. Ana kwanga siji alitan 23. Mm. Juzi. Kwanza hizo shida zilianza time ya birthday yake. Cha ujingo ni mzee. Mm. Sasa tena unaenda nikikupigia story? Ai na kama. So unaenda. So we ama wendi sasa? Nipigie story yake ujamaa ndamsikizia. So ujamaa. Ana kazi wanga kuingia masaa ya kurudi mtaani. Mm. Na anishi na mzazi bado. Ni wale vijana. Mzazi anajielewa so no need to end up the script. Sit here until you're ready. Yeah, when you're ready, you can move out. Can move out. Lakini sasa amekewa masaa ya kuku. Eh. Hey. Unaona jua ikizama. Mimi nafanya ngadini kitua. Eh, hey, kitua. Usifika hapa ti sunset ilikutangulia. Eh, hey, mom. Sunset. Set na uko hapa umefungua mlango. Okay, okay. Yep. Eh. Hey. Sasa unajua sunset hiyo ni 6:30 to saa 1. Eh. Roughly. Mm. Ba hiyo time akashafika. Akasharudi home. Eh, hey, jamani mam. Na ufunge hizo curtain. Eh, hey, mam. Hataki kujua hata the fact that sasa ni ame grow. Sasa alikuwa amejam. Hadi anakuja kuniambia tumsaidie. Hadi anataka unajua hii ndio shida kwa na marafiki unajua unafanya kazi kwa radio. Wanataka uende uulize watu ndio apate opinion. But then kwa shida fulani unaweza uliza unaweza discuss hata iko radio hapo alafu tusikie vile watu wataenda kwa tuned in. So nataka kujua kama uko above 18 na unaishi kwa mzazi kama unafaa bado kuishi under curfew. But yet when you grown up jukaa yeye alitan 23 juzi. Mm. 23 ni grown up. Ni msanaweza itwa dad anytime soon. Unanipata? Mm. But bado anaishi under curfew. Yeye ndo mjinga. Eh. Mm. Endo mwambie hivyo. Amanas ana akotindin. Mbe ndio fala. Juu naona mara mingi mzazi hadi mkiona yeye mtaani anakuambia anga kuna zile decision una make tu kwa keja mkiwa pamoja. Kama una make kitu fulani ya upuzi anakuambia by the way ni mtu mkubwa.
As in already ashakupatia hiyo hiyo title yako ya wewe ni mtu mkubwa ashakupea. So sielewe venye si ni watu wakubwa kwa nyumba alafu na kazi ya time ya kurudi. But nyumba ni ya nani? Nyumba ni yako. I love. Sasa ndo nakwambia hii kwa hii nyumba yako kuna mtu mwingine mkubwa ulizaa yeah. Ako hapa. Unaona sasa kuna watu wanaekewa kafi. Watu wanameanga pembe hii. Naona. Mpana gazi unashuka kwa nyumba yenyewe. Hiyo sabuni unatumia kuoga hata mimi natumia. Sasa iko hivi. Kama unataka kuingia kwa hii nyumba saa 3. Mm. Niue. Mimi utaniua. Wewe. Ndio uingie kwa hii nyumba unakuja hapa saa 8. Mm. Niue. Wewe uzee ndio itakuwa. Mimi nitaingia tu saa 4. Bro, kaunda kurudi saa 8, enda kwako. Hakuna. Ni simple hivyo. Wewe unaona tafuta kwako jilipie rent rudi saa 8. Trevor, kuna vijana wengi hapa nje wako 19, 20, 21. Wazazi wao wamewabaia manyumba. Juu wazazi wao waliweka bidii. Wewe kula kiburi yako huko weka bidii na kaa hapa kwako na nitakuja saa 4 nimetoka sherehe. Iza jo. Kwa nyumba ya nani? Yako. So unasema ukiishi kwa mzazi na uko above the age when you adult. Ufai kuishi under curfew. Ufai kuishi under curfew. So kwa mzazi urudi time unajisikia? Mina... Makosa ni yake. Aku ku set up for life. Juu angekuwa ame set up for life already ungekuwa ulihama kitambo sana. Sasa mimi ni kuzae tena ni ku set up. Na vile hapo shida ni ku interrupt normal programming. Sawa, sawa. Nimekusikia Chairman wa NTV. Juza, kama for example. Kama for example, ni saa 6 usiku, baba yako ameshalala, atuno umetoka sherehe ati uko. Na padlo kabu. Hiyo ikifika hiyo saa 6 usiku lala nje. Lala tu nje utakuja kesho. Kuna hiyo option. Time watu washaamka. Nje wapi? Hiyo sio una so ukilala nje ulifikuta lapi? Mimi silali nje sina la kwa babangu, sini hapa. Saa ngapi? Gonge fungueni niingie bwana. Kwenye unalala saa ngapi? Kwetu. Nilisikia saa 4 but mimi nimekuja saa 8, fungueni bwana. But mzazi as long as umefika na feel as long as umefika. Sijui na feel si, unaweza kuwa utaki ufike hapo kama mzazi ufike ati uko na msembigi kwa nyumba. Ako sijui 20 kama 5 bado unaishi naye. But kama ushafika hapo pia unafaa accept fact yenye saa hizi. Saizi amekuwa kwa mkubwa. Hey. So mkuwe na hizo rules zenye amta inconvenience each other. Kama kutumambia ya, ikifika saa 3 na ujengia hapa kwangu, lala penye huko. So, azini ya roho safi tu. Hey, tuanze kukonsida. Ah, wasi konsida. Okay, wakukonsida waku, kidogo. Wakukonsidi waku, kwanza. Wakukonside. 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 Cheki. Wakukonside kidogo. Wamkonside kidogo. Hakuna kidogo. Mni konside tu. Juu saizi already msioko naye hapa ni grown up. So of course utaki atimfungia hapa kama mtoto mdogo. Ati au ni Troy saizi ni saa 4 haizi kwako nje saizi. Saizi of course ni mse mbigi. Na anaishi kwangu. Unaona mse kama huyu. Juu tushajipata kwa situation, wacha tukueleze rules zenye zitafanya vitu zikuwe easy. Ndio pia yakuwe na normal human interaction. Asikuwe ati ako hiyo age na anaka kwa nyumba alafu afikia huko hivyo tata ameanza kwa kijana weird. Wacha aende nje ajifurahishe. Kuna hiyo part. Ajifurahishe ndio at least a notice hizi rules ni tight aone maybe need ya ku move out. Juu kianza kwanza si huko kazi wewe unapata silence kwa anapata hiyo freedom. Oh ako jela. Oh ako na mimba. Oh anatumia cocaine. Unapata ulikuwa unakaziwa so sikuta jipata huko kwako unaishi peke yako sasa kwako uko hapo 29. Hiyo freedom inakumaliza. Unatumia mahili ya mko unajiua. Unanyonya balloon na dedi. Unaona but pia ka scenario kae huyo jamaa ni ile wazazi wanafanya hivi azinaishi peke yake baada ya shikwa wazazi juu ya ile love. Okay. Ndo the only child. Okay. So si ati hawezi mfanya aishi kando but the only child. So ndo maana bado anaishi naye. Kwanza the fact na kupata, that juu si tunasema na ngoli ya kuteseka. Juu of course babangu hizi nitaka kwake saa hizi. Dread ndevu nini hapo ponda mali una appetite. Nini? Hisi yako tu. Hisi yako tu. Gimi hadi nikiwa 15 16 hapo mzazi alikuwa shaanza kunionyesha zile za hapa nayo. Juu about nyimko wengi watoto sijui sita. Toka hapa unajua tuko sita. Toka hapa. Hata ujinga wenzako wanakufuata hapa mbio pia bado unataka napaka fudhi kwa sabuni pia unapaka. Nywele ya toka hapa kwa mapo pia. Juu notice kama nikiwa kwangu, nikiwa kwangu kwa time zenyu unaweza jam tu upige tu mayai sita tu flat tu hai nimejam. Hiyo siku jam. Wewe uko na wewe una tamaa. Mimi na joke. Wewe una njaa. Mimi na kuja ukitaka. Wewe unajam. Hiyo sio hiyo siku jam. Hiyo yako nani ulafi tu hata unajua sita. Hey baba. Nini?
Amjaja bro, uko sawa. Uyo ni wewe. Lakini kama mzazi kama ushaalau, azinushapia na hiyo space yenye boy wako ashafika kaa 18 years na bado wako kwako, itabidi accept hizo pose zingine. So hizi vitu ina an agenda ama you work across? Across. Unajua madem na machalini different. Okay, hiyo mm-hmm. Yeah, tunajua the fuck na mwanzo za nini? Na feel like a few. Ye kwa according to Jen. No. So mke mwako na mtoto wenyu juu labda mnamlove nini amtaki aende huko nje atasike kwa bedroom wako kuja no. Mirema aibiwe shati rooftop oh, oh. Aende ishi pale watu wapariwa anampigia kelele hezi lala eh. Aishi gumba Dante am invite for supper. Eh brother nini? Unaona? Spoiler for 3. I'm in the studio. Eh. So kama mdema yake yuko kafu. Hakuna. Mtu asikiwe kafu. As long as uko 18 years old, explore life mzee. Hiyo ni time yako ya kujua venye world ina roll. Azinaenda huko nje uko heartbroken, enda huko nje ufall in love, enda huko nje ufutwe kazi, enda huko nje utume CV wakatae. Sasa kwani huko nje unaenda tu usiku? Si utaenda mchana? Hii ya leo ni ya usiku. Ya kazi pia unaenda usiku. Eh, mimi natuma proposal saa 8:30 p.m. Mchezo wa town. Cheki. Kama unaishi kwa nyumba ya mtu, unafuata rules za nyumba ya mtu. Kama mimi si mtoto wa hiyo nyumba nafuata rules. But kama mimi ni mtoto wa hiyo nyumba, wewe mzee wewe acha mchezo bwana. Hata watu wakija kufanya census wanaongeana na mzazi. Cheki, nikikuja kwako mtu uniambia ile curtain sasa mimi ufunga. Mimi ndafunga. Uko kwa mzazi amekwambia cheki usiingie hapa before 8:30. Unaona time naona hapa wale couples wanakuanga wanachonga nani? Okay, couples wanakuanga citizen wale wa news. Rashid Abdallah. Rashid na Mspark. Wakianza tu kuongea hivi hujambo na karibu huku pia wewe una ujambo na karibu ndani ya nyumba. Na jambo ndani sasa hii. Saa moja. Na ndio Kavali wameanza mambo. Mambo ya Kavali hiyo mimi unajua siku zetu? Ai, tulikuwa kwetu. Siku gani? Unajua siku zetu Kavali iko. So hizi siku zangu kumbe. Hizi siku zangu unakuja hapa sana nene na siku zako utafanya kwako. Acha nikwambie. The fact that uli allow niko kwako at 18 years old. Sir, I'm sorry. So mtu akifika 18 afukuzwe. Eh, unafaa kuset up mtoto before atafika 18 unaanza kumwambia by the way ukifika 18 unafai kuwa hapa ndani. The fact that umealau. Hadi unamwambia si set up tu bila kumwambia hiyo naka eh. Sasa hiyo umemset up aje? Eh? Bila kumwambia ni aje? Unasoma like, utasikwambia kuna mtihani. Utasoma. Ni ile kitu ya umefika age fulani ni deadly. Na kuanga mshap. Umefika age fulani. Baba yako anakuonyesha tu wewe ufai kuwa nalala hapa. Umeanza tu kulala tu nje tu. Ati ah ni ile yenye analala lakini anataka remote. Hata aoch. Remote kae hapa. Hii anasema bila kubonga. Akupe tu signs. Remote hapa. Alafu alale. Signs makosa kama uja move out saa 10 makosa yako. Hiyo ni sign big. Sidhani kuna faa kuwa na signs. Wewe ambia tu mtoto wako. As in, dan ufeel. Hizi vitu za kuficha, ficha hizi ndiyo. Bati yo si kuficha, science si kuficha. Ni kukonyesha sikutaki hapa sa hizi. Niambie, miambie. Mimi naza kuambio kitambo hapa ni kuangu. As in, mam, sija sawo. Eo, naka ukijua hapa ni kwa nani. Mas, sija sawo. Tunajua hiyo jambiwa. Hiyo jambiwa ati baie tu nafaa kutoka hapa. Anakumbushu utapa ni kwa nani. Na nipata. So pia utafeel hapa nayo si kuangu. Kumbushu watu ni sign. Najua. Siji mwona ulikuwa na feel nime sawo. Najua siku wangu. Lakini mwambie tu, anza tu kumweka standby tu akifika hapo 16, 17. Sasa cheki, bana mtoto ni kane hadi afike 30. Huku nje kuna mafisi. Kuna Dante, kuna Trevor. Zitakuharibia mtoto. Ukisikia mtoto wako akona Trevor, huo si mtoto wako. Huo ni wa ulimwengu. Ni wapi? Ulimwengu. Dante ni wale wa fulani. Mdema na mkataa. Alafu atenenda kukatia sister yake. Za revenge. Ai, na revenge. By the way, kuna dem fulani ali ex. Sikuje siku tweet. Ali ex. Akasema, boys, men. Ukirejectiwa na dem, acha kuenda sister yake ama best yake. Ama mama yake bwana. Hey. Anasema hiyo kitu tunafanya si true lover, tumepiga hapo na yeye, umepiga 5 years hapo. Wewe unataka tu nisikie vibaya. Mimi nimekuambia na wewe ilikuwa iko true love. Eh. Ndio una feel ile si true love. Hakukua na love hapa at the end of the day. Mimi na wewe simekataa. But yako ni revenge. Ngoja. Monte, mimi na wewe simekataa. Hiyo ni mimi na wewe. Mimi na wewe na yeye sikubali. Si ndio simekataa. Simekataa. Ina acha tu ikatae. Simekataa. Sister yako si wako on. Juu. Sasa tako si yako ona mdemu tu agree tu ni revenge kwanza tu agree kwanza kabla tuendelee done ni revenge na mkoenda na unakazaaga ni love
Ni love, bro. Ni love. Ay. Magreen ni hapo. Ni love. Ay. The fuck? Sikila mta naona. Wewe unitaki, sitako anantaka. Wewe kwani uone potential yangu, sitako anaona. You fucking moron. Dile nye. Weka client uone ability zangu. Uone. Unaona, adu mejama. Waja, uja maa unge. Hey. Ni unge zino. Uja maa unge. So, uja maza. Weka ma client. Mika client, sioni value yako. Lakini kuna client, anuna value yako deadly. True. Sasa ni, si. But muna tu lazima tu sister ake. Uyo ndo ni uyo. Ndio moyo imetaka. Sasa alafu kwanza kuoa. Umsa kwa sema example yake mtu ameoa tu upige tu 500 for revenge. Love is blind. Love is nikata. Love is nini wewe? Love is blind bwana. Nimefunga macho nimechagua huyo bwana. Huyo sister yako ndo amepatikana kwa giza bwana. Okay. Kuna nyingine ukiona ina depend na duration. Kama udema ukata leo. Alafu next week uko una roll na sister yake, hiyo ni revenge. Aje. Sasa yenzo waligane pia wewe. Uko hisa na wele. Ngoja, hii nataka tu kuuliza. Hii nauliza tu as in Trevor. Leo, si ndio? Kama leo sasa. Today. Anakudanganya. Ukisikia anajirudia sana anakudanganya. Leo. Leo tulikofanya biashara na wewe. Hii biashara ikuweza. Si ndio? Next week. Nikakutana na jamaa mwingine mwenye ni rafiki yako, si ndio? Watu biashara hiyo bei alinipatia mimi nimeaccept. Huyo ana budget. Budget huu uwe kwa the so, July. So unaona budget amenipatia? Mimi nafiti hiyo budget. Mimi nafiti hiyo budget iko. But unajua hii umepatana. Si ati umeenda ukatafuta tu client mwingine mwenye ni exact but at, them, nini. Wone pia laumu sister yake. Eh. Hey. Juu sister yake akufosiwa ama? Sijamchapa. Alifu. Dai, bwana siri vipi? Sasa ni dai. Nani juu uko smart? Hapa si about forcing. Umemconvince. Manipulation. Aje. Bro. Manipulation. Aje. Manipulative. Amenipenda mie. Ananiwaza hey, na kule enzi vishenzi. Hata unajua. Ila manisha. Nakapo. Juu hata mimi. Tajinyo nyama kende ucho. Hata kani convincing. Demsuromba is convinced. Sindio. Sindio. Alafu unapata sister yako ni mrembo kukushinda. Hai. Hey, kwa lakini, enda bana. The mrembo is convinced, ndio? Sana. So ina maana kali convince sister yako. Wewe ulikata tu ya uivu. Mimi nakapoa. Mimi nakapoa. Mimi sister yako aliona. Wewe umeenda kutana kwa sister yake. Okay. Fanyaje? Mbona sister yako akukata? Juu ulimconvince. Ina maanisha? Ina maanisha wewe ni conman. Wewe likaza. Wewe ndio ulikaza. Wewe likaza, wewe fucking rocha. Sikufika level hiyo time. But wanaume na tunajifanyaga tu. But hiyo sasa unajua hivyo tumehandle that heartbreak. Tunajifanya tu imekuuma tu ndio maana umeenda huko. Yo na si ati ati umekuwa simba ati yeye nini naweza I can conquer anything. Umejikaza tu upuzi. Mbona mdema ukatai alafu tena uende ku date mzo wa familia yao? Juu mimi nafikiria siwezi takata ku associated na nyinyi. Eh. Mbona? Hiyo ni upuzi. Unaona sasa ati anakuona ngapo daily ati una simp kwa kazi yake hapo ni ujinga. Simp kazi yake shanitela. Okay, simp nimetumia the wrong word. So ati kwa hapo mnapendana kazi yake? I could work out mimi na wewe like but mimi na kazi yake. Ah, said I could work out. Siku nilikukataa ya kuwako ni ile yenyewe tulipendana alafu after a while ikukubali hii nilikukataa rejection nilikureject hata wewe uje kuona rejection nilikureject ulinreject kazini yako ameni accept baby nasema, I love you. Sasa imagine ma family gathering tuko hapo na kazini yako ikai weird wewe ndio una feel weird but mimi napendwa by so ikai weird inakaa wewe side yako ikai weird niko in love una introduce you hapo ati husband ya labda masi. Alafu wewe ni masi ni kazi ni hapo njesha kwa hapa na kuchekiza. Unajua kwanza unajua hata ikuheshimu. Ita ndio una prove two point. Bas nyinyi ni family. Sawa sin family but sister yako ananipenda. Ah so ni revenge ndio dan. Hapana dan. Sister yako ananipenda. Bro hapa, to agree. Sister yako ananipenda. Ushairi revenge dema shaka kataa kwa date sister yake. Hapana. Lakini nikipata chance is mine. Nani alikata dan? Mimi nataka uniachie mama yake. Hey, hadi mimi mama yake. Hey. So anajua ni nani? Mnajua. Sina maanisha mnajua. Wewe pia umeitikia tu naye hapa sasa hivi. Guess bro. Ina maanisha Hey, na kwani una guess ukweli? Na kuanga hivyo mshap. Ni God. So ina maanisha wewe ushaona mama yake, sio? Wanishi wapi? Nairobi. Hapa ni Nairobi. Wanaishi poa lakini. Haina shida bro. Kwani si tutateseka? Ah tuteseki bata anaishi poa. Wako na umbwa? Ukisikia nisha kwamba anaishi. Wako na umbwa? Wako na umbwa. Okay, anaishi poa. Alafu nzile umbwa zenye wadi wanapeleka kinyozi. Zinakuwa na special doctor. By the way, vet. Hadi kuna msana anaipeleka walk.
We don't talk. Ni ngombe. Uwe kwa ngombe mdu. Kwa kwa maticha. Nanyonya maziwa. Fuck, man. Wapi? Kini ya tu ngombe. As in peto, unaona tu ni ngombe. Ngombe si peto. Si wadona yona hivo. Wadona yona hivo. Ngombe ni fangu. Akuta, fuck you.